Shemeji. Shemeji. Nimekuita sana. Ina maana ulikuwa unisikie? Shemeji, naomba uniwie radhi. Yaani akili yangu imechanganyikiwa kabisa. Nimekuwa ni mtu ambaye nafikiria mbele tu kuliko hata kile kinachojiri nyuma yangu. Kwa hiyo naomba unisamehe sana zaidi ya sana. Niambie. Ndio unaenda mjini shemeji? Ya, ndiyo Yusra. Kwa sababu sioni kama kuna ulazima tena kuendelea kubaki hapa. Ikiwa mama yangu tayari ameshastiriwa huko. Kwa hiyo mimi naona nirudi mjini tu, nikuungane na familia yangu. Maana niliwaacha huko. Upasi kwenda mjini shemeji. Kuna kitu nataka nikwambie. Kuhusu Wewe, upo sawa kweli wewe? Sauda. Niambie mpenzi. Unajua ukiwa na mimi, hakuna kitu kitakachoharibikia. Kwa sababu mtu anayewasumbua wachawi ni Mzee Tano. Na mimi Mzee Tano ni mtu wake wa karibu sana. Hivyo, nitakuwa nachukua habari kule na kukuletea. Unajua nini baby? Na mimi nakwambiaje? Huko mimi nikipata kiti, basi na wewe kule unaungusha Mzee Tano, unakuwa mkuu wa tabibu. Kwa hiyo tutachokifanya, yani mimi hapa nitakuwa nawapa maradhi watu. Alafu wanakuja kwako na waagua. Tunapiga hela. Unakaje kizembe mpenzi? Aisee, wewe una akili sana. Mawazo yangu yalikuwa mure. Mimi nachosema kitu kimoja tu. Sasa hivi wewe umeshanikamata. Nipo tayari kuwa mtumishi wako kwa lolote lile. Asa huyo atakuwa ameenda wapi? Hii ndio sifa ya wanawake. Ukitoka tu na wao wanatoka. Mke wangu mkaidi. Asa huyo ana tatizo gani jamani? Kila nikipiga simu yake haipatikani, mimi nipo msibani nataka nimsalimie haipatikani. Wanawake. Haye mama we. Kumbe jirani. Niambie, vipi kuhusu afya yako? Mimi ni buheri wa afya kwa upande wangu Janeti. Vipi kuhusu afya yako? Namshukuru Mungu. Hapa kuchi pana kucha. Nilitoka hivi siku 2-3. Lakini nimerudi pale nyumbani sikumuona mke wangu. Lakini pia mlango umefungwa. Sijui umenionea wapi mke wangu. Nilimuona kuna siku usiku. Ametoka akiwa ana begi. Alikuwa kama mtu ambaye amechanganyikiwa hivi. Sikuweza kumuuliza ila nilimuona akiwa anaondoka. Vipi jirani? Kwani hamkuwa safari moja? Haye mama. Jirani? Mume wangu. Kwa hiyo nilichozungumza umekiona hakina maana. Mpaka unaamua kutoka nje. Hizi si ni dharau leja unazonioneshea? Mke wangu, kila kitu kinachotokea kwenye haya maisha basi kinatokea kwa sababu. Hata sababu ina sababu, ndio maana ikaitwa sababu. Na sio kila penye nia basi pana njia. Pengine pana umauti.
kuna vitu naviona na kuvisikia ambavyo ni hatari kwa tabibu wangu. Sasa kwa nini nisimwambie ili aweze kuviepuka? Naomba nisikize nikwambie kitu mume wangu. Siku zote mkweli hajawahi kudumu. Na ndio maana hata mitume wengi wamekufa kwa sababu ya kusema ukweli. Sawa. Ni kweli unajua kweli. Lakini hayakuhusu. Yaache kama alivyo. Unaiweka roho yako leani mume wangu. Mama wewe. Yaani tena wewe ndio ukome kabisa. Yaani ukome kuingilia ninapokuwa nafanya maamuzi yangu mimi na mwanangu. Lakini mama, kwa nini unanifanya visa kila kukicha? Kwa nini unanifanya hivi? Chanzo cha wewe kuwa mama, sio sababu ya kuninyanyasa mtoto wako. Kila siku linaingia hili natoka hili. Kwa nini mama? Nimekuambia sitaki kwenda kuishi kwako. Tena nini ukome hapo hapo kunipandishia sauti. Utake usitake, nyumbani kwangu utaenda. Mimi ndio mama yako niliyokuzaa. Alafu na wewe. Twende. Wewe mama. Wale twende. Lipi jema sasa? Kumwacha ng'ombe atumbukie shimoni au kumuokoa? Inawezekana haikuwa siku yako kufanya hili jambo. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe pamoja na kuokoa watu wake, lakini bado alishia kwa kuponda mawe. Wewe ni nani mume wangu? Wewe ni nani? Wakati ukifika umefika mke wangu. Na wakati hauchagui siku, dakika wala masaa. Kama wakati wangu ni leo, basi umeshafika. Hata ukinisaidia nisikanyage majivu, basi nitakanyaga moto. Tumezaliwa kwa ajili ya kupambania haki za wanyonge mke wangu. Hapo kwenye kuzaliwa. Wapo wengine wamezaliwa kwa ajili ya kuangamiza watu kama nyie. Kwa hiyo mume wangu, chukua tahadhari kabla ya hatari. Mume wangu. Nifungulie, nataka niende shule. Nimepata kompasi langu na kalamu. Nifungulie. Nifungulie, nataka nikwambie umbea mume wangu. Na vitu vingi vya kusema, nataka nikwambie umbea. Kimya. Hii ni mikosi gani? Nimepata kazi leo tu. Kwani ng'ombe maskini hazai. Na akizaa anaibiwa. Alafu nishaanza kuwa na mashaka na wewe. Sijui kama uniigizie. Unataka majirani wajue nimepata kazi, nimekuwa filmason, nimekufanya umekuwa chizi. Si ndio? Nifungulie, unanitesa. Nifungulie. Nisikize nikwambie mke wangu. Kama kuna mtu wote akufanyia hivi, niachie mimi. Mimi ndi kidume. Sio naamua kunichezea mimi kisa nimepata kazi. Nitawanyosha.
Analia. Nyamaza. Analia. Nyamaza, nitakuletea pipi. Usilie eti. Nyamaza. Nyamaza mtoto mzuri. Nitakununulia baskeli na pipi. Nyamaza. Nifungulie mtoto mzuri, nitakuletea pipi. Mfungulie. Nifungulie. Nifungulie. Mfungulie, nitakuletea pipi. Mfungulie. Ushana na mimi mtoto, si ndio? Mimi ni mume wako. Zinduka mke wangu. Ndio. Hivi wewe, kipi kimekusibu mpaka unachambua mboga? Wakati unajua fika kwamba leo ni zamu yangu mimi kumpikia mme wangu. Mbona unaita kihelehele wewe? Hata mimi juzi ilikuwa zamu yangu kupika. Lakini ukapika katikati ya zamu yangu. Yaani wewe ndo unajifanya mpishi mkuu katika hii familia. Na unataka kutufanya sisi wengine tuonekane tujue kupika. Wakiwenza, hebu tulieni basi. Mume wetu ameniomba nimpikie chakula anachokipenda sana. Zamu zenu ziko pale pale. Mimi siwezi kujiamlia mambo pasipo kuambiwa. Na alafu hiki chakula ni kigumu sana. Ukipika nyinyi hamkiwezi.
Hamuwezi kupata haki yenu kwa maneno tu. Imani bila matendo imekufa. Achana na hadithi za sungura na fisi. Tafakari sana. Vava, sisi ni wanawake tu. Unafikiri upeo tutaupata wapi kama tusipokuwa na nguvu ya kiume kando yetu? Hali hii inatuumiza sana kwa kweli Vava. Jamani, kama mnavyoniona mimi hapa, nina mwezi mzee Tanu hajalala na mimi. Yaani nganago na nene kabisa. Lazima lali na Mariamu kwa ulinzi wa kiumbe chake. Ni kitu muhimu sana. Na hicho ndicho kinachowafanya muonekane kama chokwa tano. Nitafanyaje mwenzenu? Naumia sana ndani ya moyo. Numbra yangu yukutama. Ukizingatia mimi ndo mke mkubwa. Lakini thamani yangu inazidi kushuka kila itwapo leo. Tusaidie kwa hili Vava. Wewe, nani amekufundisha kuongea hivyo vibaya kwa bibi? Usirudie tena. Hiki kitoto kina nini? Na mbona kila nikikisachi kwenye matunguli yangu sioni chochote? Hii nguvu imetoka wapi? Au ndo kinajifanya Zuchu Zuhura, kiboko cha Magagula? Ngoja tuone. Asante sana kwa kuja. Asante kwa kunikaribisha. Maana nina muda mrefu sana sijalalia kitanda. Hata nilichopewa na Mungu kilianza kuota kutu. Karibu, hapa ni kwako. Sauda, mimi tayari umeshanikamata. Kwako si banduki, siachiki. Mimi nipo tayari kwa hiari yangu kuishi kwenye jela yako ya mapenzi. Ila tafadhali usimpe mtu yeyote kipenzi. Sawa. Sawa sawa. Haya. Haya asante. Haya. Leo wala sijaja kivita hapa.
Yaani nimekuja kwa lillahi taala, yaani mwepesi. Makombola yangu yote nimeacha nyumbani. Nimekuja mimi tu kama mimi. Hebu niambie wewe kiswaswadu, simenti mayai laini moja. Nilo yuko wapi? Nimekujua vizuri. Kwa hiyo namuulizia Nilo ili uweze kumpata mtoto wako. Sikiza nikwambie kizee. Kama umekuja hapa kumuulizia huyo Nilo hapa hayupo. Kashaondoka kitambo. Kaenda zake mjini. Kaenda kula raha na mke wake. Pole. Sasa unaweza kama utampatia mke wako. Kwanza mapenzi yako shata. Kwa muda mrefu hajamuona mume wake. Kwa sasa hivi uko sio amekumbatiana. Umechunda bibi. Mambo yangu mimi yanaenda lele. Shoga umegada. Ngoja nikusaidie kucheka. Umeongea viedi. Tena umeongea vyema kabisa. Ila nimeamini kabisa kwamba wachawi hatuna akili. Ama kweli usiolijua ni sawa na usiku wa giza. Kwenda bwana wewe. Sanda naye mimi na natamba naye. Umechunda. Kijana wangu, waoga na wahovu huwa ndio wanadumbukia kwenye ziwa la moto. Zungumza, wala usiogope kitu chochote. Tabibu wangu, hata uwe na meno makali kiasi gani, basi hauwezi kutafuna maji. Na hata uwe na nguvu kiasi gani, hauwezi kujibeba. Kuna kidudu mtu anafitinisha sana nyumba yako. Na sio mmoja tu. Yapo matawi mengi sana, japo ni hafifu. Ila hayo yote yanachangishwa na nguvu iliyoko karibu yako. Watu hao ni Natumaini umeshinda vyema tabibu wangu. Asante sana. Kuna harufu ya hisia mbaya na isikia. Mbaya sana. Tena iliyojaa usaliti. Sasa sijui ni sehemu uliyopita kulikuwa na uchawi umepita wa usaliti, aidha umekukumba kwenye mavazi yako. Hebu naomba mkono wako. Kama kuna jambo baya linataka kukukuta, basi nitalijua. Au kama kuna usaliti unaendelea, nitaujua.